ukipiga ukituma message kwa simu yako basi taa zako zitawaka. Ndio. Pia hata kama umeenda sehemu network ni changamoto, una uwezo wa kuacha hii simu kajicontrol yenyewe kwa kuwaka na kuzima. Pindi itapowaka taa zako zitawaka. Pindi itapozima taa zako zitazima. Pia socket hii ina kitu kinaitwa emergency stop button. Kwamba inategemeana, inatokea siku umewasha taa zako kwa simu lakini simu yako bado ishachaji mkononi. Sasa utazima vipi? Utakuwa na alternative nyingine basi nakuja kuzimia switch hii hapa inaitwa emergency stop. Ndio. Utaona nitatuma message ya kwanza kwa ajili ya kuwasha taa hii. Alafu pia tuna circuit breaker ambayo kumbe hii circuit breaker hii inatumika kwa ajili ya kulinda nini? Kwa ajili ya kulinda circuit yetu nzima. Kumbe hii muda mwingine unaweza kuwa unafanya process za kuwasha na kuzima kwa kutumia message. Lakini pengine ukawa kuna nini, kuna tatizo, sasa utajuaje? Kwa hiyo tumetumia kifaa gani hapa circuit breaker? Message utakayotuma sio lazima utume neno washa au zima, hata ukituma message tu. Cha msingi hii simu ipokee tu message. Umetuma message, sio umetuma message basi ya kumasha. Ukituma ya pili ndio inazima. Nikija nikituma message ya pili, taa zitazima. Ila kutuma message ya pili, kwa the way tulivyo iseti, inahitaji upate second kadhaa. Ili usitume message kwa sekunde ile ile ukaja ukairudishia, itashindwa kuoperate. Utatuma message itaenda lakini haitozima. Kwa hiyo kuna second plan ambazo tumeweka ni sekunde 38. Baada ya sekunde 38 kutuma message ya kwanza unaruhusiwa kutuma message nyingine. Na hii ndio emergency yetu tulikuwa tunazungumzia kwamba nikiplace hii basi ni lazima kama inatokea simu yangu inapata tatizo. Kaza basi ni kama mtu unakaa naye nyumbani ni vema, lakini si kila mtu akajua namba hii. Tuma jiji simu yenyewe haijapokea message hiyo. Nimepiga tena. Sawa? Umegusa? Hapa. Ugusa? Hapana. Labda nitume tena message ya kuwasha. Nilikuwa napima umeme wake. Nione kama umeme pale. Ngoja bwana twende. Hiyo ni ya kuwasha sasa. You never believe Sinatra. Of course, ni vizuri ku doubt. Always, every day. Usipo doubt, utaingia kwenye problem. Ongereni, kazi nzuri. Sasa, mama wa kazi. Na challenge. Nachotakiwa sasa ni kutafuta matatizo tulionayo katika utekelezaji na usimamiaji wa mambo. Ili hayo ndio sasa yawe source ya utafiti mbalimbali watakazo